tunajua mahali tumetoka, tunajua mahali tuko na tunafanya nini, na tunajua mahali tunaenda na kwa njia gani. Na ndio sababu mimi wakati nimechaguliwa kama rais, nimesema kazi yangu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Kwa sababu nchi hii ilikuwa inaendelea kuteleza kuelekea mahali ambapo madeni ingetuzamisha mpaka tupelekwe pale watu wenye wameshindwa madeni kulipa wanapelekwa kwa mnada, pigiwe kengele. Ni mnanielewa? Nikiongea na nyinyi sasa hivi, nchi karibu nane katika bara la Afrika hii, ya mwisho ilikuwa last week, nchi moja last week, sitaki kutaja majina, walifika hapo kwa shimo kwamba sasa wameshindwa kulipa mambo yao. Mimi nataka niwaambie, mimi sitakuwa rais ya kupeleka Kenya mahali kama hapo. Na mimi siwezi kukubali atinipigiwe makofi ili hali nchi inaenda kwenye shimo. Hiyo, that one I will not do. Tunaelewana? Ni lazima tupange vizuri. Na tuko na mpango mzuri. Mumeona juzi, last week, tumepata pesa karibu bilioni 110 kwa sababu ya vile nimepanga mambo ya uchumi. Wiki hii, kwa mapenzi ya Mungu, kuanzia kesho, mutaona tena vile tutapata pesa ingine kutoka marafiki na waegezaji ambao sasa wameamini ya kwamba Kenya iko katika barabara ya kuokoka. Kenya haiko katika barabara ya kupotea. Na hiyo ni ya muhimu kwa sababu we must stabilize the economy of Kenya. We cannot afford to be reckless. We cannot afford to be populist. We must be clear on what options and what decisions we must make. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inasimama kwa msingi thabiti. Na ndio mimi nasema na furahi, wakulima wengi katika taifa letu la Kenya ni wazalendo ajabu.